Hii maneno ya kupeleka msichana ya mtu kwa kibanda lafu anakunywa soda madiaba na scones lafu wewe unajiona ni kama umepeleka yeye out. Omera, siku moja hiyo msichana yako atapatana na boy moro anafanya kwa county government. Lafu ampeleke Siala Resort. My friend, you will cry. Ibo yuak mimoli kichongi. Once in a while, if you find opportunity, bwana, peleka hiyo msichana mahali iko na serenity moja, very fine, thank you. Aone ambience. Hata kama una pesa, wacha msichana wenyewe ya kule ambience. Lakini ukiwa na sling morma young, wacha kule chakula moja mzuri. Hata ye aone serenity. Si kupeleka msichana wenyewe kwa kibanda, lafu anakula makati na soda madiaba. Omera, bwana. Omera, akipatana na jamaa ya county government. Ibro yuaga nge bwana.